مرحبا بالنبي والأنبياء والصحابة يوم قمنا عسادة ومن الله مجابة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد وفيزو تزمالي لم نفتلي في بنتبيتو leo tuangalie nukta nyingine inayohusiana na mazazi ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Islam, bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam amezaliwa na neema nyingi zilipatikana, dalili nyingi za khairi na baraka kwa uwepo wa kuzaliwa bwana huyu mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kama tunavyofahamu, miongoni mwa waliokuwa wakimpiga vita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake Abu Lahab. Sasa zipo riwaya zimepokelewa zinazungumza hali ya Abu Lahab huyu ambaye alimpiga vita bwana mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake na alikuwa mstari wa mbele ilhali yumo ndani ya aila ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa kwamba mmoja kati ya ahli za watu wake bwana Abu Lahab amepokea, akamwota Abu Lahab. Inasemekana aliyeota alikuwa ni Sayyidina al-Abbas radhiallahu anhu. Alimwota Abu Lahab usingizini na kisha akamuuliza, ma haluka, una hali gani wewe Abu Lahab? Na inasemekana hii ndoto aliyota ni zaidi ya mwaka ama baada ya mwaka kufariki huyu Abu Lahab. Abu Lahab akajibu akamwambia, finnar illa annani yukhaffafu anni fi kulli laylati al-ithnain, wa hakika yangu mimi. Abu Lahab anamhadithia Sayyidina al-Abbas usingizini, anamwambia hakika yangu mimi nimehukumiwa moto, niko motoni mimi tokea siku niliyofariki na nimeshahukumiwa hivyo. Na kama tunapotambua imeteremka sura Az-Zima ya kumsapoti bwana mtume sallama na kuvunja nguvu za Abu Lahab na kumhukumu angali duniani. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, kama tunavyofahamu hii sura. Lakini akasema, mimi nimehukumiwa moto isipokuwa napunguziwa adhabu mimi na ninapata ubaridi, ninapata maji mimi ya kuhafifiwa adhabu kila usiku wa siku ya Jumatatu. Kwa sababu gani? Akamwambia, kwa sababu mimi alipozaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mimi nilifurahi na nikafikia hatua mpaka nikatoa mtumwa huru ambaye alimtoa mama Thuwaiba. Badala yake mama Thuwaiba huyu ndio katika waliomnyonyesha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aliwachiwa huru kwa furaha ya bwana huyu Abu Lahab baada ya kuzaliwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi kufikia hapa, Ibn al-Jawzi akasema, vipi inakuwaje hali ya huyu kafiri ambaye amehukumiwa moto, amehukumiwa jahannam siku zote, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na ukafiri wake huyu bwana Abu Lahab na kuhukumiwa moto anapunguziwa adhabu kwa sababu ya furaha yake na kutoa mtumwa huru kwa kuzaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje mtu kama huyu ambaye ni Muislamu anafurahia mazazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini pia igushia hapo, akaja bwana mmoja anamita al-Hafidh Shams Muhammad ibn Nasir al-Din al-Damaski, akaweka nadhmu pale ya mashairi akasema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada hatta annahu fi yawmi al-ithnain daiman يخفف عنه للسرور بأحمد فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. أسمع إكيوا هو كفيري أم يحكم وموت دائما أنا قنوزي وأذاب وسبب يكفر حيك قبل أبتون صلى الله عليه وسلم.
basi vipi hali ya muumini ambaye asha umruhu bi ahmad masrura, umri wake wote ameishi akiwa na furaha ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata muwahida na akafa ilhali ana imani ya tauhidi. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, ndugu Islam, tuwe na mapenzi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.